Kaunti ya Kwale, maafisa wa IEBC wanaendelea kupokea stakabadhi za wanaotaka kuwa debeni katika uchaguzi wa Agosti. This is what you're waiting. Katika wawaniaji wa gavana wa Kwale, Chirau Mwakwere wa chama cha Wiper amekubaliwa kugombea baada ya stakabadhi zake kuonekana kutokuwa na kasoro. Baada ya kupokea cheti, Mwakwere aliahidi kuonyesha kivumbi wapinzani wake. Mimi Chirau Mwakwere wa chama cha Wiper pamoja na mgombea mwenza Mheshimiwa Newton Kioko Paul yuko hapa na nampa mkono kwa ushindi wa kupata kibali. Sasa kazi yenyewe yaanza. Pale mwanzo ilikuwa kama kujijulisha kwa wananchi. Sasa kazi yenyewe ya kutafuta na kuomba kura itaanza mara moja. Mwingine anayewania gavana hapa Kwale ni Hamadi Boga wa chama cha ODM. Boga pia ameidhinishwa baada ya kutimiza matakwa yote ya IEBC. Hapa Boga aliweka wazi sera zake ikiwemo kuboresha elimu na huduma za matibabu. Kuhakikisha kwamba tunaboresha shule zetu na elimu yetu iwe si bora elimu bali elimu bora, na tuhakikisha kwamba kila mtoto wa Kwale anaingia na anabaki darasani, na wale ambao pengine hawana uwezo wa kwenda juu sababu pengine grade zao ziko chini wapate elimu ya ufundi nzuri ambayo itawatayarisha kwa ulimwengu wa ajira. Tatu ni kuhakikisha kwamba ndio msingi yetu ya afya iboreshwe vizuri. Hapo kesho kaunti hii itakuwa zamu ya Fatuma Chani wa chama cha UDA. Katika kaunti ya Mombasa, shughuli hii imeonekana kuwa nzito kwa baadhi ya wagombea wa kujitegemea. Leo ilikuwa zamu ya Daniel Munga Kitao kujiwasilisha pamoja na kuwasilisha stakabadhi zake. Kitao arudishwa mara tofauti na maafisa wa IEBC ili akatafute stakabadhi zinazohitajika. Mwingine aliyetarajiwa leo ni Hassan Omar wa chama cha UDA. Hata hivyo, Hassan atafanya hivyo siku nyingine. Wawaniaji wengine wa gavana Mombasa akiwemo Hezron na Witi wa chama cha VDP, William Kingi wa chama cha PA na Anton Chitavi wa chama cha UDP pia wanatarajiwa kufika kesho kutafuta kupewa vyeti vya ugombeaji. Bonfas Msangi, K24, Mombasa.